Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii ya kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha maombi, na siku ya leo tutapata nafasi ya kwenda kufanya maombi ya kuvunja roho ya umaskini. Maombi ya kuvunja roho ya umaskini. Na kabla sijakuletea kipindi chetu, kabla tujaanza kipindi chetu, nataka tuanze kwa maombi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza milele yote. Wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako na baraka zako ambazo umeziachilia. Tunapokwenda kuanza kipindi hichi, uso wako uende pamoja nasi na ukatupe raha nafsini mwetu. Roho Mtakatifu, tunaomba upako wako wa maombi ukapate kuwa juu yetu, upako wa kuvunja vifungo vyote vya umaskini vinavyotesa maisha ya watoto wako. Bwana, tunaomba huo upako wako ukapate kuachiliwa sasa juu ya maisha ya watoto wako wote wanaotusikiza na kutufuatilia mahali, walioko Tanzania na nje ya Tanzania, walioko kwenye mkoa wote wa Tanzania. Nguvu zako Bwana ziwatamie kwenye anga lolote la Tanzania, nguvu zako ziwatamie. Walioko kwenye nchi jirani ya Kenya na nchi mbalimbali duniani, Bwana, walioko kwenye mabara tofauti duniani wanaosikiliza na kufuatilia ujumbe huu, tunatuma nguvu zako Bwana ikavunje vifungo vya umaskini ambavyo vilivyokuwa vimeshikilia maisha yao kwa muda mrefu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu Mwenyezi, tunapoenda kuanza maombi haya, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi kwa utukufu mkubwa wa jina lako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu David Neikale, na tutapata nafasi siku ya leo ya kwenda kufanya maombi ya kuvunja roho ya umaskini. Kama huja like, kama huja subscribe, kama huja share channel hii, hakikisha una like, una subscribe na kushare ili uweze kupata mtiririko wa vipindi vya maombi ambavyo tutakuwa tunaviachilia. Kwa hiyo usiache kulike, usiache kushare na usiache kusubscribe. Tunaenda moja kwa moja kwenye kipindi chetu. Tutashughulika na kipengele cha maombi ya kuvunja roho za umaskini. Na nataka niweke utangulizi wa mambo machache kabla tujapata nafasi ya kwenda kuomba. Jambo la kwanza, si mapenzi ya Mungu kuona tunaishi maisha ya umaskini. Sio mapenzi ya Mungu kuona tunaishi maisha ya umaskini. Ni mapenzi ya Mungu kuona sisi tunafanikiwa katika kila hatua tunayoifanyia kazi, katika kila jambo la maisha yetu. Mungu anafurahia kuona sisi tunafanikiwa. Ni mapenzi ya adui peke yake kuona sisi tunafeli, ni kuona sisi tunaishi kwenye maisha ya umaskini. Ni mapenzi ya shetani, lakini si mapenzi ya Mungu. Yamkini kuna hali ya umaskini unaipitia kwa sasa na unafikiri Mungu ndiye ameruhusu hiyo hali. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, Mungu hajaruhusu hali ya umaskini kwenye maisha ya mtu. Ziko sababu nyingi zinazoweza kusababisha umaskini, lakini moja ya silaha ambayo adui anaitumia kunyanyasa maisha ya watu ni roho ya umaskini. Adui anaweza akaachilia roho ya umaskini kwenye maisha ya watu na akawanyanyasa watu kuliko unavyofikiria. Ukisoma kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa 1 na mstari wa 2, Biblia ninayesoma inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kuona sisi tunafanikiwa katika mambo yote. Mungu anataka kuona sisi tunafanikiwa kwenye biashara, tunafanikiwa kwenye kilimo, tunafanikiwa kwenye ufugaji, tunafanikiwa kwenye uchumi, tunafanikiwa kazini. Mahali popote ambapo tuko, Mungu anataka kuona sisi tunafanikiwa. Ni adui shetani pekee ambaye hataki kuona sisi tunafanikiwa katika maisha ya kwetu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa neno la Mungu kwamba Mungu anapenda kuona sisi tunafanikiwa. Mungu anapenda kuona sisi tunakuwa matajiri. Kwa hiyo ukiona kuna umaskini, ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha umaskini kwenye maisha ya mtu. Ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha umaskini kwenye maisha ya mtu. Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha umaskini kwenye maisha ya mtu. Na sababu ya kwanza ambayo inasababisha umaskini ni uvivu. Uvivu unasababisha umaskini mkubwa sana kwenye maisha ya watu. Kama hautakuwa mchacharikaji, nataka nikwambie umaskini utakuandama kweli kweli. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye anachacharika na kufanya kujishughulisha, nataka nikwambie umaskini utakukimbia, hauwezi kukufuata. Jambo la pili au chanzo cha pili ambacho kinasababisha umaskini ni kukosa maarifa au elimu ya fedha. Tunapokosa maarifa au elimu ya fedha, ni rahisi sana kuingia kwenye umaskini. Watu wengi sana wanapata fedha, lakini bado watu wengi wameendelea kukaa katika hali ya umaskini kwa sababu watu wengi hawana elimu ya fedha.
Fedha inahitaji elimu. Yaani fedha inahitaji elimu, na moja ya elimu ya fedha, fedha inahitaji kujua namna ya kuitafuta au namna ya kuizalisha. Yaani fedha inahitaji ujue namna ya kuizalisha, namna ya kuiweka na namna ya kuitumia. Kuzalisha, kuiweka na kuitumia. Kwamba ukizalisha fedha unahitaji kuiweka. Ile fedha unaiweka, unakuja kuiwekeza. Unapowekeza fedha ndio njia mojawapo ya kuzalisha fedha. Kwa sababu kama hautakuwa na vitega uchumi mbalimbali, havitaweza kukupatia fedha. Na nataka nikuambie, fedha haitafutwi, fedha inategwa. Fedha inategwa. Ukishakuwa na kitega uchumi, hicho kitega uchumi kitatega fedha. Lakini kama hauna kitega uchumi, wewe utaishi maisha ya umaskini. Kwa hiyo kuna umaskini unakuja kwa sababu ya kukosa maarifa au elimu ya fedha. Lakini pia kuna umaskini mwingine ambao ni roho ya shetani kabisa. Kuna umaskini ambao ni roho inayofadhiliwa na shetani ili kunyanyasa na kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wana vitega uchumi, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wameajiriwa, kuna watu wanajishughulisha na shughuli zao za kila siku, lakini bado wanaishi kwenye maisha ya umaskini. Maanake adui shetani ameachilia ufadhili wa nguvu za kipepo zinazosababisha maisha ya wale watu waishi katika maisha ya shida. Bado ni wanajitafuta, lakini bado hawajipati. Ukishaona hivyo kabisa, kuna umaskini ambao unasukumwa na roho ya kipepo. Kuna roho za shetani zinazosukuma umaskini kwenye maisha ya watu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nataka ulione, kifo cha Yesu pale msalabani kilikuja kushughulika na roho ya umaskini. Kifo cha Yesu pale msalabani kilikuja kushughulika na roho ya umaskini. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 na mstari ule wa 9 inatupa hii habari. Kwa Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 na mstari wa 9 nasema, maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Anasema maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu. Alikuwa tajiri ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo Yesu alikuwa tajiri, lakini akafanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa Kiswahili kingine, kifo cha Yesu pale msalabani kilifanya kitu kinachoitwa mabadilishano. Maanake sisi tulibadilishana na Yesu, tulimpa Yesu ule umaskini wetu na Yesu akatupa ule utajiri wake. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu, sio nia ya Mungu kuona sisi tunaendelea kuishi maisha ya umasikini. Ni mapenzi ya adui kabisa, kwa sababu msalaba ulikwisha kuachilia utajiri kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ukiona haufanikiwi, shida sio Mungu, shida iko kwa shetani. Shida ni wewe na shetani. Kwa hiyo lazima umalizane naye, na ndio maana leo nataka tufanye maombi ya kuvunja roho ya umaskini inayekukwamisha ushindwe kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kwenda kufanya maombi hayo ya kuvunja roho ya umaskini. Nataka nikuambie, Yesu alikwisha kukukabidhi utajiri. Ukifa maskini hapa duniani ni wewe mwenyewe umetaka, na wala sio Mungu ametaka. Ukifa umaskini si kwamba utaenda mbinguni. Utaenda mbinguni, lakini hutakuwa hujaenjoy maisha ya hapa duniani. Mungu anataka tufurahie hapa duniani, lakini pia tufurahie pia mbinguni. Kwa hiyo usije ukaenda na ule msemo kwamba tutaenda kufurahia huko mbinguni. Hapana, Mungu anataka tuanzie hapa. Ndio maana alimtuma mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna uzima ambao Mungu alitaka sisi tuwe nao, wa kiuchumi, wa kibiashara, wa ndoa, wa kazi. Kwa hiyo huo uzima wa kiungu ambao Mungu alituletea, huo uzima tunataka tuuone. Hizo baraka tunataka tuzione hapa duniani. Tusiende tukakutana na baraka mbinguni. Tunatakiwa tuzione hizo baraka hapa duniani. Kwa hiyo adui shetani anaweza kusukuma roho ya umaskini kwenye maisha ya watu, na kuna watu wamesukumiwa roho ya umaskini. Kila kitu wanachokifanya akiendi, na hata kama wakifanya wanapata fedha, lakini hawaoni walichokifanyia, hawaoni kazi au hawaoni matokeo ya zile fedha walizozipata. Anaweza akapata hata milioni kima cha chini, anaweza akapata hata milioni kwa mwezi, lakini muulize ile milioni moja kwa mwezi ameifanyia nini? Hana majibu ya kukwambia. Hizo ni dalili za roho ya umaskini, kwa sababu kama unazalisha fedha afu zile fedha baadaye zile fedha haziendelei kukua,
unazalisha lakini hauoni zinakokwenda, ujue kuna roho iko hapo katikati ambayo inapingana na wewe usiweze kufanikiwa. Nataka tukasimamia lile andiko la kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Ndio nataka tukapate nafasi ya kusimama na hilo andiko kwenye maombi. Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ni ule wa 3 na mstari wa 8 na wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ule wa 3 mstari wa 8 na wa 9, lakini nitasoma ule mstari wa 8 kwa sababu ndio target yetu. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi kwa kusudi. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Moja ya kazi za Ibilisi hapa duniani ni kuhakikisha watu wanakuwa maskini, ni kuhakikisha watu wananyanyasika kimaisha. Kwa hiyo nataka nikwambie leo tunaenda kuvunja kazi za shetani, na moja ya kazi ya shetani ambayo tunaenda kuivunja kwenye maisha yako ni kuvunja roho ya umaskini juu ya kwako na juu ya familia ya kwenu. Kama kuna roho ya umaskini imekushikilia wewe, kama kuna roho ya umaskini imeshikilia watoto wako, ndugu zako, familia ya kwenu, leo kwa jina la Yesu Kristo, kupitia maombi haya, familia yako inaenda kufunguliwa, watoto wako wanaenda kufunguliwa, biashara zako zinaenda kufunguliwa, na ofisini kwako Mungu anaenda kukufungua. Na nataka nikuambie kuanzia sasa utaanza kushika fedha na utaanza kufanya vitu vya maana. Haijalishi ulikuwa unashika fedha zinapitia kulia, mkono wa kulia zinatokea mkono wa kushoto. Leo nataka nikwambie kwa neno la Mungu, baada ya haya maombi utaenda kufanikiwa. Maana ile roho iliyokuwa inakuzuia usifanikiwe kiuchumi, Mungu anaenda kuivunja leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuvunja roho ya umaskini. Ndio maana Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Moja ya kazi za Ibilisi nimekwambia ni kuhakikisha unakuwa maskini, ni kuhakikisha hauna amani, ni kuhakikisha haufanikiwi. Lakini nataka nikwambie kwa neno la Mungu kwamba utafanikiwa, utaishi maisha ya amani na utakuwa tajiri. Maana Yesu alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Nami nakutangazia kwa neno la Bwana, kuanzia leo Mungu anakwenda kukufanya kuwa tajiri na hautakuwa maskini, kwa sababu neno la Mungu linasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tunaenda kuvunja roho ya umaskini, alafu tunamwambia Mungu achilie nguvu za wewe kupata utajiri. Na nataka nikwambie utakwenda kufanikiwa kuliko kupita kawaida. Utaenda kufanikiwa. Haijalishi umepita kwenye maisha magumu kiasi gani. Leo hii kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako kabisa, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na nataka nikwambie roho ya umaskini usipoivunja, usipoikemea, haiwezi kuondoka kwenye maisha yako. Kuna maroho ambayo yameshikilia maisha ya watu. Usipokemea hizo roho, nakwambia hazitoki. Ukisoma Yakobo 4:7 anasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo usipompinga hakimbii. Usipoipinga roho ya umaskini haitaondoka. Usipopinga roho za magonjwa hazitaondoka. Usipopinga roho za mateso hazitaondoka. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa neno la Mungu kwamba mkaribie Mungu, upige shetani. Leo tunaenda kumkaribia Mungu kwa maombi. Tunaenda kumpinga shetani ambaye ameweka zuio kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Na mimi nataka nikutangazie baada ya maombi haya kuna neema ya ajabu utaenda kuipokea katika maisha ya kwako, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii, wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, wewe ambaye haujaokoka, nataka tupate nafasi nikusalishe sala ya toba, uokoke, umpe Yesu maisha yako. Njoo ndani ya Kristo Yesu. Yesu atakufanikisha. Yesu wakina Petro walipomfuata Yesu, Yesu aliwauliza kwamba tukikufuata utatupa nini? Akasema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Unapomfuata Yesu atakufanya kuwa mtu fulani. Hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna namna fulani Yesu atakufanya either kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtumishi mkubwa, kuwa mtu mkubwa. Ukimfuata Yesu hata kuacha ulivyo. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, wewe ambaye hujampa Yesu maisha ya kwako, ili tupate pia fursa ya kwenda kuomba. Kwa sababu huwezi kufanya maombi ya kupingana na shetani ambaye wewe ni mshirika wake. Wewe hujampa Yesu maisha yako. Kwa hiyo mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako siku ya leo. Rudia sala hii, alafu tutapata nafasi ya kwenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Naomba unirehemu na unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimesogea kwenye madhabahu yako nikiwa nimeibeba damu ya Yesu. Ninakuomba wewe Bwana wa mbinguni unirehemu kabisa, na kuanzia leo nimemkataa shetani na kazi zake zote
na mambo yake yote. Nimekujitoa kwako Yesu, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na tangu sasa na hata milele nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Mimi na nyumba yangu tutakufuata wewe Bwana, kuanzia sasa na hata milele. Amen. Basi umekwisha kuokoka, na nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba sasa. Tunaenda kutubu, tunataka tuanze na maombi ya toba. Kama kuna mahali tulifungua mlango, roho ya umaskini ikaingia kwenye maisha ya kwetu, Mungu achilie rehema zake na Mungu achilie masamaha ya kwake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, ninakuja mbele zako sasa nikiwa nimebeba damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo inayetakasa na kusafisha. Ninasimama mbele zako nikiomba toba kwa ajili ya maisha ya watoto wako, nikiomba Bwana uwarehemu, nikiomba Bwana uwasamehe, nikiomba Bwana uwatakase kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, nakuja mbele zako sasa, ninatubu na kuomba rehema juu ya mlango uliofunguliwa. Shetani akapata nafasi ya kuingiza roho ya umaskini kwenye hiyo familia. Shetani akapata nafasi ya kuingiza roho ya umaskini kwenye taifa letu la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaanguka kwenye madhabahu yako kama kuhani wako, nikiomba toba kwa ajili yangu, nikiomba toba kwa ajili ya watoto wako, nikiomba toba kwa ajili ya hiyo familia. Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatubu na kuachilia rehema, ninatubu na kuachilia masamaha, ninatubu na kuachilia rehema, ninatubu na kuachilia masamaha. Katikati ya ghadhabu kumbuka toba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka masamaha, katikati ya ghadhabu kumbuka toba Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka masamaha Bwana. Wewe ni Mungu wa masamaha, wewe ni Mungu wa masamaha, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayesafisha, wewe ni Mungu unayeondoa makosa, wewe ni Mungu unayeondoa dhambi. Ni kweli Mungu, huyu mtu yamkini alipata fedha, hakukumbuka kujenga ufalme wako, akajenga ufalme wa adui, akafadhili ufalme wa adui. Ndio maana Mungu kaatilia mapigo kwenye uchumi wake. Mungu, ninaomba ukamrehemu. Mungu, ninaomba ukamsamehe. Mungu, ninaomba ukamtakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Katikati ya ghadhabu yako Bwana, kumbuka toba na rehema. Katikati ya ghadhabu yako Bwana, kumbuka toba na masamaha. Wewe ni Mungu unayerehemu, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayeosha, wewe ni Mungu unayeondoa makosa, wewe ni Mungu unayeondoa dhambi, wewe ni Mungu unayeondoa roho za uharibifu kwenye maisha ya watoto wako. Bwana, urehemu na kusamehe. Bwana, utakase na kusafisha. Bwana, uondoe kila makosa na dhambi, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, ninatubu kwako na kuomba rehema. Rehema ni za kwako Bwana, rehema ni za kwako Mfalme, rehema ni za kwako Jehova, rehema ni za kwako Mungu wa miungu, rehema ni za kwako Bwana wa mabwana, rehema ni za kwako Mfalme wa falme. Wewe ni Mungu wa neema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayerehemu, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayetakasa, wewe ni Mungu unayesafisha, wewe ni Mungu unayeondoa makosa, wewe ni Mungu unayeondoa dhambi. Baba, ninatubu na kuachilia damu ya Yesu. Ondoa huo umaskini sasa kwenye hiyo familia, ondoa umaskini kwenye hilo kabila, ondoa huo umaskini unaomwandama huyo kijana, ondoa umaskini unaomwandama huyo mama, ondoa umaskini unaomwandama huyo binti, ondoa umaskini unaomwandama huyo baba. Baba, nimesimama mbele zako sasa, nimetubu na kuachilia damu ya Yesu, nimetubu na kuachilia damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Bwana, uturehemu na kutusamehe sasa. Roho ya umaskini imekuwa ikiwatesa maisha ya watoto wako. Mungu, popote pale wanaponisikia kutoka ulimwenguni kote, Bwana, rehema na msamaha za kwako Mungu, rehema na msamaha za kwako Mfalme, rehema na msamaha za kwako Bwana. Wewe ni Mungu wa neema kabisa, wewe ni Mungu wa rehema, wewe unasamehe uovu, makosa na dhambi. Bwana, kaachilie rehema zako, Bwana kaachilie masamaha yako, Bwana kasamehe dhambi, Bwana kasamehe uovu, Bwana kasamehe makosa, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wa utukufu, nasimama mbele zako, ninaipeleka damu ya kiagano, ninaipeleka damu ya agano jipya, ninaipeleka damu ya Yesu Kristo, ninaipeleka damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nami nimesimama mbele zako sasa, ninaenda kinyume na kila maroho ya shetani yanayesababisha umaskini kwenye maisha ya watu. Navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kila roho za umaskini, nazisambaratisha kwa jina la Yesu na kuzipindua. Neno la Mungu linasema Kristo Yesu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za ibilisi. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninavunja kila kazi za ibilisi, kaskazini ninavunja, kusini ninavunja, mashariki na magharibi. Kila shambulio la ibilisi lililotumwa kuleta umaskini kwenye hiyo familia, leo natangaza kwa jina la Yesu hiyo familia inafunguliwa. Leo natangaza kwa jina la Yesu hiyo familia inawekwa huru. Ninavunja
ninavunja maroho ya umaskini kwa jina la Yesu. Ninashambulia kila umaskini uliokuwa umetumwa, ninashambulia kila uchawi uliokuwa umetumwa, ninashambulia kila uganga uliokuwa umetumwa, ninashambulia kila mapepo yaliyotumwa na kufadhili, yanayofadhili umaskini kwenye hiyo familia. Ninavunja hicho kifungo cha umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Masata kavazonda baba zavezonda rapa korosolo vezanda baba siri vizavya mazamba baba bashka vezoya mesata kavazonda kimoda manto babadia nderebo solo vezovya rapa korobosanda baba sikiri yasira rele vezanda babadia nderebo solo vezovya masata kavazonda baba zavya yanta babadia nderebo solo vezovya masata kavazonda kibaba bashoku zamzamba manda baba kikiri yasira bashanda baba solo vezovya rele vezanda babadia nderebo solo vezovya. Na vunja nguvu za umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maroho ya umaskini yanakamatwa na kuangushwa chini haraka. Achia hiyo familia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Shetani uliokuwa umeweka kambi yako kwenye hiyo familia, leo nimelipa fidia ya damu ya Yesu Kristo. Nimeikomboa hiyo familia kutoka kwenye roho za umaskini kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Na vunja roho ya umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia familia hiyo. Familia hiyo inafunguliwa haraka kwa jina la Yesu. Huyo mama aliyekuwa anateseka na umaskini kwa muda mrefu anafunguliwa. Huyo baba anayepita kwenye hali ya umaskini anafunguliwa. Huyo kijana aliyekaa kwenye roho ya umaskini anafunguliwa. Huyo binti aliyekaa kwenye roho ya umaskini anafunguliwa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninavunja nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Revezando kibabashoko za mzamba babadia nderebo solo vezovya masata kavazonda babadia nderebo solo vezovya. Nafungua kuanzia sasa milango iliyokuwa imefungwa. Navunja kila madhabahu za umaskini, navunja kila roho za umaskini, navunja kila nguvu za umaskini. Napindua na kushambulia kwa moto, napindua na kushambulia kwa damu ya Yesu, napindua na kushambulia kwa moto. Naangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila roho ya umaskini inaangushwa, kila agano la umaskini linaangushwa, kila agano la kipepo linaangushwa. Hayo magano yaliyofanyika kwenye familia yanayosukuma roho ya umaskini, yanayosababisha roho ya umaskini, hayo matamko ya kipepo yaliyotamkwa kwenye familia kwamba hao watu watafanikiwa, kwamba hao watu watakuwa maskini, leo nimetangaza kwa jina la Yesu, nimevunja huo mnyororo na hicho kifungo cha kipepo, hicho kifungo cha kiroho kilichoachiliwa kinachosababisha watu wawe maskini. Leo kwa jina la Yesu naangusha hicho kifungo. Leo kwa damu ya Yesu naangusha hicho kifungo. Navunja vifungo vya maskini kuanzia sasa. Napasua. Nasambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Napindua na kuangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napeleka nguvu za Mungu kama kimbunga na moto. Nashambulia kwa nguvu za Mungu haraka. Wewe roho ya umaskini, anguka teketea, anguka teketea, anguka teketea. Achia familia hizo ulizokuwa umeshikilia. Achia huyo dada uliokuwa umemshikilia. Achia huyo mama uliokuwa umemshikilia. Achia huyo kijana anayenisikiliza sasa hivi uliokuwa umemshikilia. Nguvu za Mungu kama umeme zinatembea hapo haraka. Wachawi wanakamatwa na kugongwa. Hao wachawi waliokuwa wamesukuma roho ya umaskini juu yako, hayo mapepo na majini na visirani vilivyokuwa vimesukuma roho ya umaskini, vinavunjwa na kusambaratishwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya umaskini leo inaangushwa. Hiyo madhabahu ya umaskini leo inapasuliwa. Tunavunja roho ya umaskini, achia. Tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata maroho ya umaskini, naangusha chini. Navunja hizo roho kwa jina la Yesu. Navunja hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, achia. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, achia. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, achia. Achia hiyo familia sasa katika jina la Yesu. Achia hiyo ndoa kuanzia sasa. Umeikamata, umesukuma roho ya umaskini kwenye hiyo ndoa. Natangaza huo umaskini kwenye ndoa, kibia na kupiga na kukuamuru chomoka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo familia. Navunja roho ya umaskini, kiamuru chomoka. Vunjika, sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Na sambaratisha kila utawala wa nguvu za giza. Napiga maroho ya kichawi yanayofadhili umaskini kwenye familia. Naangusha kuanzia sasa hizo roho za kipepo zinazofadhili roho ya umaskini. Naziangusha chini na utawala wake. Rekekekekekerebo santa baba zovya zamba baba yanderebo sorove zovya masata kavazonda kibaba shoku zamzamba ralavazanda baba yanderebo sorove zovya. Napasua anga na naingia kwenye anga. Sauti mahali popote inaposikika, huyu anayenisikiliza, natangaza kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu kama umeme zishuke juu yake. Naamrisha vifungo vya umaskini vikatike. Hayo mapepo ya umaskini yapige kelele na kukimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Yes, ndio hizo zinakuja juu yako haraka. Hiyo minyororo inakatika, hivyo vifungo vinakatika, hizo madhabahu zinakatika. Rakekekekerebo salavezonda zamba baba shikavezonda babaria masata kavazonda kimoda ralevezanda babaria nderebo salavezovya masata kavazonda babaria nderebo sia. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wewe roho ya umaskini
umaskini nimekulaani leo, nimekuangusha chini na nguvu zako. Nimevunja maroho ya umaskini kwenye familia na ukoo, nimevunja maroho ya umaskini yanayofuatilia familia na ukoo, nimevunja na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya umaskini inaandama huo ukoo, hiyo roho ya umaskini imeshikilia familia zetu, hiyo roho ya umaskini imeshikilia koo za kwetu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hizo koo zinaenda kuachiliwa leo, hizo familia zinaenda kufunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maroho ya umaskini yanakaangwa na moto kutoka mbinguni. Natupa kombora la moto, navamia kambi zote za kipepo zilizokuwa zimesimamishwa, maroho ya uchawi yaliyokuwa yamesimamishwa, maroho ya uganga yaliyokuwa yamesimamishwa, maagano ya mauti yaliyokuwa yamesimamishwa, matamko ya kipepo yaliyokuwa yamesimamishwa kwamba hao watu watakuwa maskini. Rapeke parasavia mazamba babashka yanda rabasolo vezovia mazamba baba yanda rebosovia rapeke sateva zonda baba yanda rebosolo vezovia makakakakakaka zovezonda zambi bibi yanda rebosolo vezovia rapeke resale dizando baba yanda rebosolo vezovia moska paralasata papa parasavia Masata kavazanda mazanda baba bushka vezoya relevezando baba diandere bosolo vezovia mazamba baba bushka yandere bosolo vezonda rabasivia mazavia relevezando baba diandere bosolo vezovia masata kavazonda kibaba shoku za vizunda zambi bibiska vezonda rapa korosolo vezonda rabasili vizavia masata kavazonda kibaba shoku za vizonda relevezando baba diandere bosolo vezovia masata kavazonda baba diandere bosolo vezovia marala vazanda rabakikiria sira bashanto babaria moska paralasavia mazamba baba bushka yes atakavazonda babaria ndere bosolo vezovia ralivizando kibaba shoku za vezonda babaria ndere bosolo vezovia. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wewe roho ya umaskini vunjika, wewe roho ya umaskini sambaratika, wewe uliyoko umekaa kwenye familia, wewe uliyoko umekaa kwenye hiyo biashara, wewe uliyoko umekaa kwenye hicho kiwanja, na vunja roho ya umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Makekekekeke zovezonda babaria ralevizanda babaria ndere bosolo vezovia. Roho ya umaskini kwenye hiyo ndoa, na vunja maroho ya umaskini na ufukara kwenye ndoa, sambaratika, pinduka hiyo ndoa haitakuwa maskini. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nimeatilia tamko la kinabii, hiyo ndoa haitakuwa maskini katika jina la Yesu, itafunguliwa na kuwekwa huru kuanzia sasa. Hao wanandoa watafanikiwa kwa jina la Yesu, huyo mwanamume atafanikiwa kwa jina la Yesu, huyo mwanamke atafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyokuwa imesimama inapigwa radi na kuangushwa chini. Hao wachawi walikuwa wamesimama kusukuma roho ya umaskini kwenye maisha yako, wanakaangwa na moto kutoka mbinguni kama Bwana alivyowakaanga wale watu wa Sodoma na Gomora na kiberiti cha moto. Nami natupa ile kiberiti la moto kutoka mbinguni haraka kwenye kambi za wachawi na waganga, na wasambaratisha kwa jina la Yesu, na mapindua kuanzia sasa, na buruza madhabahu zao naangusha, na buruza uchawi wao naangusha, maapizo na visomo na falake walivyokuwa wameinua juu ya maisha ya kwako ili uishi maisha ya kimaskini. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ndio unaenda kufunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu zinapasuka, huo uchawi unaharibiwa, hayo maroho yanavunjwa, hayo maroho yanakanyagwa, hayo maroho yanabomolewa, hayo maroho yanaangamizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natilia mafuta ya Mungu yakavunje nira ya umaskini, yakavunje mavifungo ya umaskini, na vunja kila kifungo cha umaskini. Makekekekekeke zovezonda zambibibibibibi ya zovezonda rapa korosolo vezonda rabasia masata kavazonda kimoda ralevezando kibaba shoku za vizonda masata kavazonda mamos zamba baba yandere bosolo vezovia rapa karasala vazonda babaria masata kavazonda kimoda rapi kipapa rasolo vezonda rabasia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, hiyo madhabahu ya umaskini leo nimeipasua, hiyo madhabahu ya umaskini leo nimeivunja kwa jina la Yesu Kristo, na katika damu ya Yesu nimesimama kwenye ulimwengu wa roho, ninavunja hiyo roho kwa jina la Yesu, ninavunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, ninavunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza tamko la kinabii, hiyo roho ya umaskini leo imevunjika. Haitashikilia huyo baba anayenisikiliza, haitamshikilia huyo binti anayenisikiliza, haitashikilia familia anayenisikiliza, yeyote anayesikiliza maombi haya, nimetangaza juu yake kuanzia sasa, roho ya umaskini bye bye, hautakuwa na nafasi kwenye maisha yake. Nimesimama kwenye viatu vya upako nikitangaza kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo maisha yako yamefunguliwa, kuanzia leo uchumi wako umefunguliwa, kuanzia leo familia yenu imefunguliwa,
umefunguliwa. Kuanzia leo ukoo kwenu umefunguliwa. Hayo maroho yaliyokuwa yamekaa kwenye familia, hayo maroho yaliyokuwa yamekaa kwenye ukoo, nimeyavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeyavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeyapindua na kuiangusha kwa jina la Yesu. Roho za umaskini zimeangushwa, roho za ushirikina zimeangushwa, roho za uchawi zimeangushwa, madhabahu zilizoinuliwa, madhabahu za mapepo, madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, relevizanda babadiande rebosolo vezovia, masata kavazonda babadiande rebosolo vezovia, moska paralasavia mazamba bababababababaska vezoya. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, madhabahu zote zimepasuka, wachawi wamepigwa na kukimbia, roho za umaskini tumeziangamiza kwa moto. Tunafungulia sasa baraka za Bwana, tunafungulia baraka za kinabii. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia sasa utafanikiwa katika mambo yote, kama neno lake Bwana linavyosema. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nimetangaza kwa siku ya leo kwa jina la Yesu, unakwenda kufanikiwa katika mambo yote. Biashara zako zitaenda kufanikiwa, watoto wako watakwenda kufanikiwa, ndoa ya kwako itakwenda kufanikiwa, huduma ya kwako itakwenda kufanikiwa, karama ya kwako itakwenda kufanikiwa, kila utakachokifanya kitafanikiwa. Ile roho ya adui nimeivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Reseteke vazova mahanda babababababababaska yanto babadia nderebosolo vezovia zambi bibibibibibishka vezonda rabasolo vezovia ralavezanda babakanda rabasolo vezovia. Nimetangaza kufanikiwa katika jina la Yesu. Hizo madhabahu zilizokuwa zimesimama zimekamata maisha yenu, nimeziangusha chini. Nimetangaza mafanikio, nimetangaza baraka za Bwana, nimetangaza neema ya Bwana, nimetangaza baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayesikiliza sauti yangu, nimetuma mlipuko wa baraka kwenye maisha ya kwake. Nimesimama kwenye mamlaka ya kikuhani, ninatangaza hizo baraka za Bwana zije kwenye maisha ya kwako unanisikiliza, zije kwenye familia ya kwenu, zije kwenye ukoo wa kwenu, zije kwenye kabila la kwenu. Nimetangaza roho ya umaskini uliokuwa umesimama juu ya taifa la Tanzania, unasababisha taifa liendelea kuwa maskini. Najua sisi sio maskini, lakini shetani, kuna roho ya kuzimu imesimama juu ya taifa hili, inasababisha watu wakae kwenye umaskini. Na vunja hiyo roho ya umaskini juu ya taifa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inasababisha watu wanaishi maisha magumu, na ipindua na kuiangusha. Na kamata mkuu wa anga la Tanzania, na mfunga kwa minyororo na buruza na kumtupa chini, na sambaratisha maroho yale kwa amekamata watu haraka. Tia pigwa buruzu, achia miradi ya serikali haraka, achia rasilimali za taifa hili haraka. Wewe takataka uliokuwa umekamata rasilimali za taifa, achia. Malaika wa Bwana na kuua sasa na kukushambulia na kupiga wewe ibilisi mwana wa shetani na kuangusha kabisa katika jina la Yesu. Wachawi waliokuwa wamesimama kushikilia taifa hili lisifanikiwe, leo nawapindua na kuangusha. Leo natuma kuchanganyikiwa juu yao, natuma wazimu juu yao, naamuru waliachie taifa hili haraka. Taifa hili litafanikiwa katika jina la Yesu. Wachawi na waganga waliokuwa wamekamata taifa hili lisifanikiwe, ili waendelee kulikontrol na kuliendesha kichawi, nimepindua huo utawala wenu sasa. Utawala wa kichawi umeangushwa, utawala wa kiganga umeangushwa. Nimetangaza kuanzia sasa Tanzania itafanikiwa, serikali yetu itafanikiwa, bunge letu litafanikiwa, mahakama za Tanzania zitafanikiwa, miradi ya serikali itafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na taifa limefunguliwa kuanzia sasa. Roho ya umaskini iliyokuwa imekaa juu ya taifa la Tanzania, roho maskini iliyokuwa imekaa juu ya anga la Tanzania, nimepiga paralyzation hiyo roho kuiangusha chini. Nimetangaza kwa jina la Yesu Kristo, Tanzania, sikia neno la kinabii. Wewe umefanikiwa na utafanikiwa, na kuanzia leo hakutakuwa na umaskini juu yako. Watanzania watafanikiwa katika hali zote na katika nyanja zote. Nimetangaza kwa jina la Yesu Kristo, taifa litafanikiwa, na watu walioko ndani ya taifa hilo watafanikiwa, na wale wanaotufuatilia ulimwenguni mahali popote pale ulipo sasa, ninakutangazia kwa jina la Yesu, upako wa kufanikiwa uwe juu yako, nguvu za kufanikiwa ziwe juu yako, neema ya kufanikiwa iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Asante kwa wema, fadhili, uaminifu na ukuu na nguvu. Tunarudisha sifa na heshima na utukufu na uweza na shukrani na mamlaka zina wewe Mungu, na baraka zina wewe, kwa sababu wewe ni Mungu unayefungua, na umewafungua watoto wako na kuwaweka huru. Ninakushukuru kwa sababu kila mmoja aliyesikia sauti hii amefunguliwa na amewekwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu na utukuzwe, Mungu na uinuliwe, Mungu na uabudiwe. Wewe ndiye mtenda miujiza, ndiye Mungu peke yako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako Bwana na nguvu za kwako zilizoachiliwa Bwana kupitia maombi haya. Uinuliwe wewe Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu Mungu umewafungua watoto wako. Sifa, heshima na utukufu na uweza na shukurani na mamlaka zina wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapata nataka nichukue nafasi hii kwenda kushukuru wewe ambao umeungana pamoja nasi kwenye maombi. Sasa tunataka tupate nafasi ya kwenda kutoa sadaka. Sadaka yako ni muhimu. Kama una sadaka, simamisha sadaka na umwambie Mungu, hii sadaka ikasimame kama agano la kuvunja roho ya umaskini kwenye maisha yangu, familia, ukoo na taifa. Na Mungu atakupa breakthrough isiyo ya kawaida. Na hata kama hauna sadaka, usiogope. Sadaka yako ya kwanza ni moyo wako mbele za Mungu. Sadaka ya pili ambayo ninatamani uitoe, chukua hii linki, ishare kwa watu, share hii linki kwa watu wasiopungua 20 au 30. Hao watu wakifunguliwa na roho ya umaskini, na wewe Mungu atakufungua. Hiyo ni sadaka kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo usiache kushare, kusubscribe, kushare hii linki kwa watu wengi kadri uwezavyo. Share kwenye magrupu kadri uwezavyo, share kwa marafiki zako kadri uwezavyo, ili na wao wakafunguliwa kutoka kwenye roho ya umaskini. Na wewe uliyeko na sadaka yako, nataka nikuombee sasa, na Mungu atakubadilishia maisha. Sadaka yako yoyote uliyo nayo ina thamani kubwa sana mbele za Bwana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwafungua watoto wako. Wamesimama na sadaka zao, Bwana, na sadaka hizo ninaomba zikasimame kama ishara ya agano kati ya wewe Mungu na wao, kwamba leo hii umewatoa kwenye vifungo vya umaskini, umewafungua kutoka kwenye umaskini, umewafungua kutoka kwenye mateso katika jina la Yesu Kristo ya umaskini. Hawatapita tena kwenye hali ngumu ya umaskini, hawatapita tena kwenye vipindi vigumu za umaskini katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu wa utukufu, Baba milele, wewe usimame kama Mungu, usimame kama Bwana. Pokezo sadaka na uziwapiganie. Mungu, wale wanatoa sadaka ya fedha, hata wale wanaotoa sadaka ya kushare hizo linki mbalimbali kwa watu, Mungu Mwenyezi uwabariki na ufungue familia zao, ufungue maisha yako huyo binti, ufungue maisha ya huyo kijana, ufungue maisha ya huyo mama na huyo baba anayeshare hii linki mahali. Ufungue pia maisha ya hao waliotoa sadaka zao. Uzikumbuke Bwana, sadaka zikawe kama kumbukumbu mbele za madhabahu yako, kwamba watu hawa wamefunguliwa na wametoka kwenye roho ya umaskini, na kuanzia leo watafanikiwa katika kila jambo wanalolifanya. Wataiona neema ya kwako, wataziona nguvu zako, na wataona upako wako katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wa kwako Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tutaonana tena kwa wakati mwingine. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kusubscribe. Maombi haya yaendelee kuwafikia watu wengi, ili Mungu wa mbinguni akubariki wewe pamoja na wale wote watakaokuwa wamefikiwa na maombi haya. Asante sana, tutaonana tena kwa wakati mwingine. Asante.